Kutokana na COVID-19, madarasa na mikutano na Catholic Charities yamehamishwa mtandaoni. Ili kuhudhuria darasa au mkutano, utahitaji kupakua programu ya Microsoft Teams kwenye simu yako. Kwanza, washa simu yako na utafute ikoni ya App Store, igonge ili kuifungua. Gonga kwenye kitufe cha utafutaji ili kufungua kisanduku cha utafutaji. Gonga kwenye kisanduku cha utafutaji ili kuamilisha kibonyezo chako. Weka neno Teams kwenye kisanduku cha utafutaji kisha uchague Microsoft Teams kutoka kwa machaguo. Gonga kitufe cha Get. Gonga kitufe cha Install. Subiri programu ipakue na kusakinisha. Mviringo ulioko upande wa juu wa kulia utakuwa na mstari wa blue unaozunguka ili kuonyesha maendeleo ya kupakua. Wakati mstari wa blue unapozunguka mviringo kikamilifu, programu itakuwa imemaliza kupakua na itaanza kusakinisha. Subiri hadi uone kitufe cha rangi ya blue chenye neno Open. Unapoona kitufe kinachosema Open, programu imemaliza kusakinisha na sasa inapatikana ili kufungua. Sasa unaweza kufunga App Store na uende kwa hatua inayofuata. Ili kujiunga na darasa au mkutano ulioratibiwa, pata kiunganishi ambacho mwalimu wako au meneja wa kesi alituma kwa kijumbe cha simu yako au WhatsApp. Hakikisha unajiunga na mkutano kwa wakati na tarehe sahihi uliopewa. Kiunganishi kitaonekana kama kile kwenye picha, kilicho na herufi nyingi na nambari za blue. Gonga kiunganishi hiki ili kufungua mkutano. Gonga Join as a Guest ili kujiunga na darasa lako kwenye siku na wakati uliowekwa. Andika jina lako la kwanza na la mwisho na ugonge Join as a Guest tena.